yara ni kachu kwa sababu aya uta kazi akuju aya uta kazi kacha alabutoma lotunga la mukuju kwa hivyo ngutunga mukuju kila karasua kotari ya kazi la bunto kana kutoa dozu wala ngareni ngutunga dam sasa kula soko na zoe ngadi kila zikalu ai ana television kotari ya zoe mukuju msima ara itoka na yangu aturuka na ita peka ne kazi ya wewe ika ne toka na eru ranga kro na zoe mwa la mukuju kalo sasa yenu kusema nini. Nimesahau. Bak, eh. Aya ambia watu will be red bar for the break. Will be far, 1 2 3 break, break. Tena. Will be break, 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 break. Bafana najua kitu na sio. Ambia watu zidi kutazama Oracle TV. Zidi kutazama Oracle lo. Oracle TV. Oracle TV. Zidi kutazama Oracle TV. Oracle mtaani. Hapa ndipo.